maneno mazuri matamu ya mapenzi ya watu waliooana au ambao wapo katika mahusiano ya kuelekea kwenye ndoa. Kuna maneno yafuatayo ambayo ni mazuri sana, ambayo ni matamu zaidi ya asali. Neno nakupenda kimaanisha I love you. Na kuna neno nimekumisi. Kuna neno sina mwingine zaidi yako. Ni wewe tu. Nikuonapo moyo wangu unafurahi. Nikuonapo mwili wangu unasisimka. Wewe ni mzuri sana kama mwezi mchanga. Unang'aa kama jua la asubuhi. Kipita muda nisipokuona nahisi hofu. Sina mwingine ama kiumbe chochote duniani isipokuwa ni wewe tu. Wewe ndiye faraja yangu ya moyo. Wewe ndiye utulivu wangu. Wewe ndiye kivuli changu wakati wa jua. Wewe ndiye maji yangu wakati nikiwa na kiu. Wewe ndiye faraja yangu ya moyo wangu wakati wa huzuni. Haya maneno ni mazuri sana ambayo inaweza kufanya mtu kuwa na hisia nzuri kwako na akakuona wewe ni wa thamani kuliko jambo lingine lolote. Unaweza kumuita mwenzio han, sweet, baby. Haya maneno yote, usizani mtu akuitwa baby na maanisha ya kwamba ni kitoto kichanga. Hapana. Mapenzi ni kama utoto. Mapenzi ni kama marafiki. Mnapoishi pamoja lazima kutaniana, kufurahiana. Mnapokoseana kuna kusameana na kupita katika mapito. Na kuna vitu vizuri ambavyo unastahili kumpa mwenzio. Ikiwa ni zawadi, ikiwa ni mtoko out. Vitu kama hivyo na weza vikafanya hadi mahusiano yakawa bora, yakawa na mvuto kwa jamii inayokuzunguka. Neno I love you, neno nakupenda, ni neno la kuonyesha upendo kwa mwenzio. Hata Mwenyezi Mungu pia ana upendo. Ndio maana akatupenda sisi wanadamu kwa sababu ya upendo lake. Ukisema nakupenda inamaanisha itoke moyoni. Umsaidie mwenzio awapo katika huzuni awe na faraja. Umuonyeshe upendo wa dhati asiweze kuboreka ama kuishi maisha ya mashaka ama kuishi maisha ya kiupweke kwa sababu unampenda. Kuna neno na kujali. Kujali inamaanisha ni kumjali mwenzio katika shida, tabu, dhiki kwa sababu ya mama umengu. Usisahau kusubscribe na kulike